Shukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ya baraka ambayo Bwana ametupa. Ni siku nzuri, ni siku ya baraka. Ni Mungu aliyoiandaa kwa ajili yetu na ameandaa jambo la baraka sana kwa ajili ya maisha ya kwetu. Kumbuka huu ni mwaka wa 2026 na tumekusudia Mungu atupe riziki siku kwa siku. Tumekusudia Mungu atupe riziki siku kwa siku. Leo ikiwa ni tarehe 6, kwa rehema na neema ya Bwana ameandaa tena ujumbe kwa ajili ya maisha ya kwetu. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 11 mstari wa 3. Luka sura ile ya 11 mstari wa 3, maandiko matakatifu yanaeleza na kusema ya kwamba utupe siku kwa siku riziki yetu. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Utupe kwa siku, utupe riziki yetu siku kwa siku. Ndio ujumbe ambao tuko nao kwa ajili ya siku hii ya leo. Tunaamini ya kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atabariki maisha yako, lakini pia ataubariki moyo wako. Na tumeanza kuangalia ajenda za kuomba ambazo mtu anapaswa aombe ili aweze kupata riziki kutoka kwa Bwana. Na tukaona jambo la kwanza ni kumwomba Mungu aongeze uwezo wako. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu kupewa riziki ama kuwa na riziki pamoja na uwezo alionao. Kuna umuhimu sana na kuna jambo la kujifunza hapo kati ya mtu kupewa riziki pamoja na uwezo alionao. Pamoja na uwezo alionao. Hiyo ni jambo la kufahamu, ni jambo la kuona. Maandiko yanaeleza ya kwamba ufalme wa Mungu ni mfano wa mtu aliyetaka kusafiri. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1 kwa kadiri ya uwezo waliokuwa nao, kwa kadiri ya uwezo wake, kwa kadiri ya uwezo wake. Riziki ya Mungu kwa watu wake inaweza kuamliwa na uwezo ambao mtu anao. Kwa ni vizuri uongeze uwezo wako. Ongeza uwezo wako. Kuna vitu Mungu anakupa kwa kadiri ya uwezo ulionao. Jitahidi sana kuongeza uwezo wako. Muombe Mungu uongeze uwezo wako wa kufanya biashara, uwezo wako wa uzalishaji, uwezo wako wa kufanya maamuzi, uwezo wako wa kutafuta soko, uwezo wako wa kutafuta wateja. Kuna riziki nyingine, naomba nisikize vizuri hapa. Kuna riziki nyingine zinadondoka chini kwa sababu ya uwezo ulionao. Kuna riziki nyingine zinadondoka chini kwa sababu ya uwezo ulionao. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna mgahawa ambao ulikuwa unaenda kula kila siku. Kuna mgahawa ambao kwenye eneo lako la kazi ulikuwa unaenda kula chakula kila siku. Maanake wale watu walikuwa wanapata riziki kupitia wewe. Lakini kuna siku hizi za karibuni umeenda, siku ya kwanza umeenda umepewa ubwabwa, hujauelewa ule ubwabwa ni boko au ni makande au ni msato. Ndio msato, nafikiri msato. Mseto. Au ni mseto. Kuna siku hizi 2-3 hujaelewa chakula chao. Umeenda umeletewa maharage, hujaelewa ni maharage ama ni dengu ama ni njegere ama ni chiriku. Hujaelewa hayo maharage. Kuna siku umeenda ulikuwa unataka pilau. Hujajua ni pilau, ilikuwa ni pilau au umeletewa amborea. Kuna namna ambavyo hujaelewa. Kuna siku umeenda pia unataka chai. Umeletewa chai, hujaelewa ile chai. Hii ni chai au ni mkojo wa mtu mwenye UTI? Yaani hujaelewa ile chai mpaka sasa. Mwisho wa siku umeacha kwenda kwenye ule mgahawa.
mwisho wa siku umeacha kwenda kwenye hiyo restaurant. Kwa hiyo hawa watu wamepoteza riziki ambayo walikuwa wanaipata kupitia wewe, ni kwa sababu ya uwezo wao wa kuzalisha katika ubora. Kuna mahali ulikuwa unaenda kuchukua chakula ama kuchukua nguo ama kuchukua kitu fulani, umeenda mara 3, unaambiwa vimeisha. Umewapigia simu mara 3, unakwambia tumemaliza. Siku nyingine tena tumemaliza, tumeishiwa. Siku nyingine tumeishiwa. Mpaka leo hii umeacha kuwapigia simu tena. Kwa nini? Unajua mara kadhaa watu wameishiwa, hawana nini, uwezo wao wa kuzalisha ni kidogo. Kwa hiyo hawa watu wamepoteza riziki kwa sababu ya kuna riziki nyingine inadondoka chini. Kuna riziki nyingine hawaipati. Nini? Kwa sababu uwezo wao wa uzalishaji ni kidogo. Kwa ndio maana lazima umuombe Mungu akuongezee uwezo wa kuzalisha, kuanzia kwenye idadi na kwenye ubora. Uwezo wako wa kufanya maamuzi, ufanye maamuzi vizuri. Uwezo wako wa kutafuta soko lipo, watu wapo. Tanzania tuko zaidi ya milioni 60, watu wapo, tuko wengi hii nchi, tuko wengi wa kutosha. Watu wanaohitaji chakula chako, watu wanaohitaji huduma yako, watu wanaotafuta ni wengi, ila tu hawajakupata wewe, wanapata watu wengine. Kwa kuna watu wengi wanashindwa kukufikia wewe, labda hawakufahamu. Kwa lazima ujifunze, uongeze uwezo wako pia wa kufanya matangazo, kufanya promotion. Kama una biashara unafanya, ongeza uwezo wako. Matangazo yako yawe bora, matangazo yako yawe mengi. Ongeza uwezo wako wa kufanya matangazo. Waeleze watu bidhaa hii ambayo unataka kuitengeneza ama unaoiuza. Hii bidhaa ikoje? Hii bidhaa watapata faida gani? Mfano ni Yesu Kristo alivyokuja na ishu ya Injili. Yesu alifanya matangazo, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Hiyo ni PA. Yesu anatangaza. Yaani ni kama leo tuseme Yesu amesponsor kwenye Instagram, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo. Na Yesu haishi hapo tu, anaeleza, anasema ya kwamba nira yangu ni nyepesi. Manake kwa nini msikae kwa shetani? Kwa nini msikae kwa ibilisi? Kwa sababu mimi nira yangu ni nyepesi. Kwa nini msiende kwa wafanyabiashara wengine? Kwa nini ununue bidhaa kwangu? Hii bidhaa yangu mimi sio nzito, ni portable, ni nyepesi. Kwa Yesu ameadvertise, na Yesu hakuishia hapo, akaajiri na watu wampigie debe, wamfanyie matangazo. Akamwajiri mchungaji, akamwajiri mwinjilisti, akamwajiri nabii, akamwajiri mwalimu. Hawa wote wanazunguka, wanapiga makelele, wanazungumza habari za Yesu, ili Yesu apate wateja ambao wana mizigo mizito, wamelemewa, awapumzishe. Ile ni matangazo. Sasa Yesu ni mwanzilishi wa matangazo, anafanya PA, anatangaza. Wewe una biashara yako umetulia nayo, una kampuni yako umetulia nayo kwenye makaratasi, una bidhaa, una huduma unatoa, umekaa nayo hatuijui. Fikiria Yesu anaingia kwenye Instagram, ana sponsor, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na anaeleza, ukija kwake unapata, anasema nira yangu ni nyepesi. Anasema ni yeye ni tafute hii verse, hatuwezi kuacha hii kadondoka hivi. Anasema nira yake ni laini. Tuangalie hii verse. Mathayo 11 tuanzie mstari ule wa 28. Mathayo 11 tuanzie mstari wa 28. Uone Yesu alipokuwa na nguvu kwenye matangazo.
Ni wewe tu ndio utangazi biashara na bidhaa yako. Mathayo 11 kuanzia mstari wa 28. Mathayo 11 kuanzia mstari wa 20. Anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Yesu anaeleza kwa nini mje kwake na sio kwa shetani. Anasema yeye ni mpole. Shetani yuko hashi. Shetani ni mkorofi. Kwa Yesu anajaribu kufanya matangazo hapo. Amesponsor. Ametumia zile mnaita nini? Ads za Instagram. Oscar zinatoka zile. Sponsor. Anasema ule mstari wa 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole. Ukija kwenye biashara yangu unahudumiwa kwa upole. Anasema pia mimi ni mnyenyekevu. Anasema pia kwangu huku mtapata raha nafsini mwangu. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbuka. Wekeza nguvu kwenye, kama Mungu mwenyewe anafanya matangazo kwenye Injili. Sembuse kwenye kuuza bagia, sembuse kwenye kuuza kachori, sembuse kwenye kuuza mandazi. Kama Yesu mwenyewe anafanya matangazo, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pata nafasi ya kufanya matangazo biashara yako. Pata nafasi ya kufanya matangazo kwenye biashara yako. Kama Yesu anaweza akafanya matangazo na mtu, wewe ni nani? Kwa hiyo uongeze uwezo wa kufanya matangazo. Ongeza uwezo. Kwa hiyo muombe Mungu akuongezee uwezo kwenye kufanya maamuzi, fanya matangazo, kabiliana na changamoto, tafuta soko kwenye uzalishaji, na Mungu atakubariki sana. Hiyo ilikuwa ni ajenda yetu jana. Sasa leo tutakuwa tuna ajenda nyingine ambayo tuko nayo, na ajenda yetu ya pili ambayo tuko nayo, ambayo Bwana ametupatia leo. Tutapata nafasi ya kumuomba Mungu afungue, ama tutamuomba Mungu afumbue macho yetu. Tunamuomba Mungu afumbue macho yetu, macho ya rohoni. Tunamuomba Mungu aweze kufungua macho yako, macho ya rohoni, macho yako ya ndani. Unapokuwa unamuomba Mungu riziki yako kila siku, basi ni vizuri sana umuombe Mungu akufumbue macho yako ya rohoni. Kila mtu ana macho ya rohoni. Kila mtu, kuna kitu huwa unahisi kitatokea, na huwaga saa nyingine kinatokea. Ni kwa sababu una macho ya roho. Kuna kanuni ya Mungu ambayo Mungu yuko nayo. Mungu huwa anampa mtu kitu alichokiona. Mungu, naomba uandike vizuri hii. Mungu ana desturi ya kumpa mtu kitu anachokiona. Mungu ana desturi ya kumpa mtu kitu anachokiona. Kile unachokiona ndicho Mungu anaweza kukupatia. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 13 na mstari ule wa 14 na Mwanzo sura ile ya 13 na ule mstari wa 14 na kuendelea. Mwanzo 13 na ule mstari wa 14 na kuendelea.
Maandiko matakatifu yanaeleza, anasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Rutu, inua sasa macho yako, inua sasa macho yako ukatazame kutokea hapo ulipo, upande wa kaskazini na kusini na mashariki na magharibi. Maana nchi hii yote uionayo, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Maana nchi hii yote uionayo, maana nchi hii yote uionayo, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Maana nchi hii yote uionayo, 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 maana nchi hii yote uionayo, maana nchi hii yote uionayo, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe, nitakupa wewe, nitakupa wewe na uzao. Kile unachokiona ndicho Mungu huwa anampa. Wewe unaona nini? Moyo wako unaona nini? Moyo wako unaona nini? Ayawazayo mpumbavu ndiyo yatakayomtokea. Moyo wako unaona nini? Macho yako ya ndani, moyo wako unaona nini? Mungu waga anawapa watu kile wanachokiona. Ndio maana aliyewarithisha wana wa Israeli Kanaani sio Musa. Aliyewarithisha wana wa Israeli Kanaani sio Haruni. Alikuwa ni Yoshua. Yoshua alikuwa ameiona Kanaani, alikuwa ameshafika Kanaani. Ndiye aliyepewa Kanaani na Mungu ili yeye awarithishe wana wa Israeli. Kwa nini Yoshua alikuwa ameiona Kanaani? Unachokiona ndani ya moyo wako ndicho ambacho Mungu atakupa. Moyo wako unaona nini? Kwamba hizo tenda utapata ama unacheza patapotea? Moyo wako unaona nini? Ya kwamba nyumba yako mwenyewe utaipata ama unabahatisha ama umemwachia Mungu? Kile unachokiona ndicho Mungu atakupa. Je, kati yenu ni nani ambaye anaweza kuomba mkate na baba yake akampa jiwe? Kwa nini huyu mtoto anaomba mkate? Ndicho kitu ambacho kipo kwenye mazingira yake. Lakini ukweli ni kwamba huyu mtoto angeweza kuomba baga, angeweza kuomba pizza, angeweza kuomba keki. Lakini kwa kuwa kwenye mazingira yake macho yake yanaweza kuona mkate, ndio maana anaenda kwa baba yake anaomba mkate, na baba yake hampi jiwe, anampa mkate. Mtoto anachokiona ndicho anachoomba kwa baba, na baba yake anampa kile mwanaye alichokiona. Ndio maana anayeomba mkate hapewi keki, anapewa mkate.
Nchi hii yote unayoiona nitakupa wewe na uzao wako. Kwa hiyo 2026 muombe Mungu afungue macho yako ya ndani. Muombe Mungu ayafumbue macho yako ya ndani. Uanze kuona vitu vikubwa. Uanze kuona mambo ya baraka ambayo Mungu amekuandalia. Uanze kuona ahadi ambazo Mungu amekuandalia. Uanze kuiona riziki yako ya siku ambayo Mungu amekuandalia. Kile unachokiona ndani ya moyo wako ndicho ambacho Mungu atakupa. Nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Kwa nini hii nchi nakupa wewe na uzao wako? Kwa sababu umeiona. Kwa 2026 ajenda yetu mojawapo ni muombe Mungu afungue moyo wako. Muombe Mungu afungue macho yako ya ndani. Muombe Mungu ayafungue macho yako ya moyo. Unachokiona ndicho ambacho Mungu. Kama unaona siku hii hautapata kabisa, kweli hautapata. Kama unaona biashara hii haitakulipa, kweli haitakulipa. Mungu anawapa watu riziki kulingana na riziki wanayoiona. Kuna kazi kubwa ya kumsihi Mungu afumbue macho. Afumbue macho yako ya ndani. Afumbue macho yako ya ndani. Nchi hii yote uionayo, huo mstari. Nchi hii yote uionayo. Nchi hii yote uionayo nitakupa wewe uzao wako. Nchi hii yote uionayo nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako. Nchi hii yote uionayo. Kama Ibrahimu asingeiona hiyo nchi, asingepewa yeye pamoja na uzao wake. Ujitahidi sana macho yako ya rohoni mwaka huu wa 2026 yawe yanaona. Biblia inasema awazavyo mtu ndivyo alivyo. Kile unachokiwaza ndivyo wewe unavyokuwa, na chochote unachokiwaza ndiyo wewe unakipata. Awazavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Kitabu cha Mwanzo kinasema nchi hii yote uionayo. Okay. 2026 kuna nchi unaiona. Kuna utajiri unauona. Kuna fursa unaiona. Kuna pesa unaiona. Kuna furaha unaiona. Mungu anasema nchi hii yote uionayo nimekupa wewe. 2026 kuna nchi yoyote unaona? Kuna kitu chochote unaona? Kuna fedha yoyote unaiona? Kuna diri zozote unaziona? Nchi hii yote uionayo